Ebwana, msimu wa Nbcpl League mwaka 2022-2023 ulioanza mwaka jana katika mwezi wa 8 umemalizika hii leo Juni 9 katika dimba la Sokoine baada ya Dar es Salaam Africans kukabidhiwa kombe lao la Nbcpl League huku wakichagiza na ushindi mnono wa bao 2-0 dhidi ya Tanzania Prison. Sasa baada ya kutoa ubingwa huo, ikumbukwe huu ni ubingwa wao wa pili mfulizo wa Nbcpl League, lakini pia ni ubingwa wao wa 29, na msimu huu Dar es Salaam Africans wamekuwa na kiwango bora sana baada ya kushika nafasi ya pili katika michuano mikubwa sana ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia wakiwa na mchezo mwingine wa finali ya kombe la Azam Federation Cup zidi ya Azam ambao watapigwa Jumatatu Juni 12 katika uwanja wa Mkokwani mkoani Tanga. Sasa mara baada ya Dar es Salaam Africans kukabidhiwa kombe hilo na kuibuka na ushindi huo mnono wa bao 2-0 zidi ya hao Tanzania Prison, kupitia kwa aliyekuwa afisa habari wa klabu hiyo ambaye kwa sasa imefungiwa na simu nyingine ni Haji Sande Manara. Kila mtu anamjua Haji Sande Manara. Yeye amesema maneno haya mara baada ya Dar es Salaam Africans kutawazwa kuwa mabingwa wa Nbcpl League msimu huu. Manara anasema hivi: "Alhamdulillah, hongereni champions kwa ubingwa na kumaliza ligi kwa salama. Picha ya juu haina uhusiano na matokeo ya leo. Ila hamzuiwi kuandaa paredi ya top scorer. Akamalizia na kuweka emoji ya kuchekacheka, na hicho ndicho alichokisema aliyekuwa afisa habari wa Yanga ambaye kwa sasa amefunikiwa na simu ngeni Haji Sande Manara mara baada ya Dar es Salaam Africans kumaliza ligi kuu na kukabidhiwa kombe lao leo Tanga huko na kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya hao Tanzania Prison. Sasa katika ligi baada ya kukabidhiwa kombe hilo kulikuwa kuna vita ya ufungaji bora, na mwisho wa siku vita hiyo imeamuliwa ni kwamba wote kati ya Fiston Kalala Mayele pamoja na Saidon Tibazonki za wote wamekuwa na mabao 17. Sasa katika msimu wa mwaka 2014 kati ya Simon Msufu pamoja na mchezaji wa timu fulani hivi walifungana mabao wote wakiwa na mabao 17 na wote wakiwa na mabao 14. Sasa katika situation kama ile ilivyotokea wote kugawana kiatu, kwa inaonekana msimu huu kati ya Saido pamoja na Fiston Kalala Mayele watagawana kiatu. Kwa hiyo yeye amepiga dongo kwa upande wa wekundu Msimbazi ambao walikuwa na matarajio makubwa sana kwa Saidon Tibazonki za kuchukua kiatu cha ufungaji bora cha NBCPL League msimu huu, na akisema hivi kwamba kwa sababu wamefungana mabao, kwa hiyo atachukua naye Saido kiatu. Kwa hiyo anawataka au mashabiki wa Simba pamoja na klabu ya Simba kuandaa paredi yao ya top scorer ambao Saidon Tibazokiza ana mabao 17 pamoja na Fiston Kalala Mayele, huku wenyewe akiwa na shughuli kubwa sana kesho ya kufanya paredi ya kitaifa baada ya klabu hiyo kukabidhiwa kombe lao msimu huu. Ndosha comment chini ya video hii kuhusiana na kiocho cha Dar es Salaam Africans kukabidhiwa ubingwa wao na hicho ambacho amekisema huyu afisa aliyekuwa afisa habari wa Yanga amekuwa sasa amefungiwa na simu ngeni Haji Sande Manara. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana, endeleeni kuwa hapa hapa onemaxtz kwa update zaidi.